Kwa neema yake Mwenyezi Mungu tumefika siku ya leo tunayo sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kibao kile basi ndio kiashiria tosha kwa kwamba tunaendelea kwa pamoja tunasikia mengine mara baada ya mengine. Mwenyezi Mungu kabisa msikilizaji kibao kizuri pale. Ikiwa basi na transition awamu ya pili. Ninga shatani sema Club ambao bila shaka tuko nao leo hapa kidogo kuna mambo tofauti kabisa na kweli Easter huwa na mambo tofauti kabisa pale msikilizaji. Easter Monday imekuja na mambo tofauti. Na tukasema basi kufa na kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo huwa inaleta mabadiliko. Na leo kuna sadfa hapa ndani. Na inakuwa bomba tena kabisa kwa hivyo utakuwa unafahamu zaidi mengi wakati ambapo utakuwa tunazidi kusonga mbele. So sawa. Karibu sana msikilizaji wa mini ya pili wakati ambapo niko na wanalumeko Salams Club watakuwa wanajitambulisha tuweze kusemezana wote kwa pamoja kabisa na inakuwa tamtam. Asante. Naam. Kwa majina mimi najulikana kama Christine Mlongo ama Christine Edu. Mhm. In fact I'm married. I have one child anaitwa Aiden. Mhm. Okay, yani ni mtu ambaye bila shaka umeweza kuingia katika masuala ya ndoa pale. Yeah. Christine Mlongo. Yes. Kutoka Salams Club gani? Ni mwanachama wa Lumeko Salams Club. Mhm. Lumeko Salams Club. Nataka upaze sauti yako kidogo. Unajua jinsi ambavyo unazungumza na anaitwa Jaden au unasema anaitwa nani? Aiden. Hapo sauti inakuwa kidogo at least utulivu kabisa. Hapa sasa mimi nataka tubumburushe mambo yakuwe shwari tena kabisa. Ah, nikuje huko. Asante. Naam. Mimi kwa majina ni Christine. Christine tena. Christine. Na nilikuwa namwambia sadfa ilioje jamani. Huyu anaitwa Christine Mlongo. Haya, wewe unaitwa Christine? Auma Kulova. Christine Auma Kulova. Mm-hmm. Wow. Wow, muhimu tena kabisa. The same Salams Club, si ndio? Karibu sana. Aha, umekuwa mkiniharibia hapa kitu sadfa. Mbona mkapatana nyinyi wawili Christine? Okay. Aha. Ama mama Victor aliamua tu juu ni Krina Christine leo aingie huko juu Imakilata mamake anaitwa Christine. No, in fact, kwa kikundi chetu wakati tulipatana, members wakaamua guys, this round is like ni sisi tutakuja. Aha. Juu mara mingi imekuwa ni kiongozi this time wakatuambia no, you have to go there at least na nyinyi mjue kwenye kuna studio. Aha. So tukaambiwa they are the ones to come. Aha, asante sana. Aha, kwa maana na hata piga picha kwangu upande wa pili na yafikiria ni za test to this. Hawa mabinti wamevalia nguo karibu zinafanana. Aha, the color is green, black pale. Aha, sijui mliambiana pia. Ah, mnapendeza anyway. Asante sana. Mnapendeza. Aha, na mko mnaniambia kwamba mnatoka boma moja. Yeah. Aha, yani hawa mabinti wanaitwa Christine na wakaoleka kwa boma moja. Na wote wanaitwa Christine. Sasa mama mko anaitanga Christine wana ma Christine. Akitaka kwa tofautisha. Ama anaita mama somebody. Karibu sana bila shaka. Hiyo na sadfa ambayo bila shaka ilikuwa inanifurahisha na inanishangaza sana nyinyi mabinti wawili wanaitwa Christine na wote basi wamoleka katika boma moja. And it's a beautiful thing pale msikilizaji pia wakiwa wanachochea wito na masuala ya ndoa pale. Wakisema wito pia kuna wito wa ndoa na wito wa wale ambao labda ni mapadri na watu ambao hawaoi pale. Anyway, karibu sana katika studio zetu. Na nikianza na wewe Christine Mlongo upande wa pili pale. Nataka utupatie taswira kamili kuhusiana na kikundi chenu. Tukizungumzia Lumeko Salams Club, tunazungumzia kikundi kipi? Okay, asante. Mm-hmm. Kikundi chetu cha Lumeko Salams Club ni kikundi ambacho tulianzisha mnamo tarehe 29 mwezi wa 7 that is 2020 ambayo ni last year. Ambapo tulipatana wanachama wachache na tukasema kwamba tuna maazimio ya kutengeneza chama ambacho tutakuwa tukisaidiana upande wa welfare in case kukiwa na shida. Tunasaidiana kwa mfano kama kuna matanga, kuna ugonjwa, members tunakuja pamoja, tuna at least tunainua mtu kifedha. Then tukawa na malengo ya kikundi. In fact before nifikie malengo, sisi kama wanachama after usajili chama chetu, this name Lumeko, tuliona tusikue na ubinafsi. Then, before tutafute yo jina Lumeko, tukaungana muungano wa vijiji vitatu, ambacho ni Lunyu, Metiti, then Koros. So, tukasema tutaki kuwa na ubinafsi. That's when tulikuja na yo jini inaitwa Lumeko. Aha, Lumeko. Na hii Lumeko inapatikana wapi? Lumeko ni muungano wa vijiji that's vitatu, within Stifo. Sasa mimi nikitaka kukuja hii Lumeko Salams Club, nitakuwa naenda upande gani?
so kifini Kwanza, mm-hmm. then from Kwanza to the market in Itwa Stifu, mm-hmm. hapo ndo tuko located. Mm-hmm. But tuko located mahali pale, but sisi ufanya mikutano yetu every Saturday, mm-hmm. tunapatana, at least tunajadili mambo yetu ya kikundi, mm-hmm. tuko na malengo pia nini ya kikundi, mm-hmm. tunafuatilia. Malengo mwaza kwa atakuwa nazungumzia pale. Anyway, it's a beautiful thing kuunganika na nyinyi kwa pamoja kabisa pale. Labda nikikuja kwako, ametaja kisema kwamba basi kuna mambo ambayo mlikuwa mngependa labda kuyaangazia pale na inakuwa bomba tena kabisa. Malengo tofauti, manake mlisema mmekuja pamoja na mkutaka ubinafsi, mkajumuisha vijiji vitatu pale. It's a good thing, manake nimekuwa nikiona wengine labda ni sehemu moja tu wanakopatana pale, lakini kwa sasa kwa sababu nyinyi mmeamua kuunganisha watu vijiji vitatu, ina maana kwamba basi idadi yenu sijui uzungumzie pia idadi na pia ukiingia katika ile miradi ambayo labda nyinyi mmeweza kujihusisha nayo. Yeah, Sister Ima, mm-hmm. katika Lumeko Salams Club tuna mm-hmm. wanachama tuko watu 21. Mhm. Tuko watu 21. Wala ambao walikubali kukuja pamoja kutoka kwa hivi vijiji vitatu. Mhm. Yes, sir. Kwa sasa tuko watu 21 na ni very active members. Wow. Na kumaanisha hakuna dormant hata mmoja. Hakuna dormant, kwanza viongozi wenye tuko nao ni wale wa nguvu kabisa. Uh-huh. Kwanza huyu Fred mwana wa Soita huyu. Aha. Haki. Sijui. Amewashika mkono kweli kweli. Na huyu Mama Victor huyu. Mm-hmm. Ni mama wa nguvu kweli kweli. Aha. Anatuleta vizuri kabisa na tunawapenda hao viongozi sana. Aha. Kwa hivyo malengo ambayo tuko navyo. Mhm. Yaani tonight sai tumeji. Labda mradi gani ambao labda mumeanzisha? Kitu ambacho labda mmefanya ambacho kinawasaidia saizi. Kwa saizi? Mhm. Ndio tuko tunakadiria sasa. Mm-hmm. Tumejiunga sasa kwa hii nini? Umbrella sasa. Mm-hmm. Ndio tumejiunga ni last week ama. Mm-hmm. Ni wiki mbili ni kama zimepita. Naam. Tumejiunga kwa chama hicho cha Umbrella ili mm-hmm. at least. Kumaanisha mlikuwa bado mjajisajili na Umbrella ya Mitume Radio, si ndio? Lakini mlikuwa bado mko chini yetu. Aha. Lakini sasa kwa sasa mm-hmm. tuko ndani. Mko ndani kabisa. Naam, wacha nipeleke hili swali kwake Christine Mlongo kuhusiana na miradi. Mko unazungumzia mambo ya table banking pale and all those things. Najua kuna mambo mengi tukizungumzia, labda kuna vikundi vingine wengine wamejihusisha mambo labda na panzi pale kilimo, kuna wale ambao labda wamejihusisha, kuna wale ambao niko nazungumza nao the last time wakasema kwamba hao kazi yao wananunua mahindi alafu kisha basi wanauza pale. Sijui nyinyi miradi yenu ni gani? Kuna wengine wanafuga kuku, masuala kama yale, sijui upande wenu mnamfanya vipi? Okay, thank you. Mhm. Kulingana na sisi miradi yetu tunatazamia kununua viti, mm-hmm. tent, ah, tu ya kukodesha. Mm-hmm. Then tunatazamia kuwa na shamba la kulima, mm-hmm. na kufuga kuku. Wow. Pamoja na kondoo kama mm-hmm. kikundi. Mm-hmm. In that, to raise hiyo pesa kikuja kwa chama, mm-hmm. tunasaidiana wenyewe kwa wenyewe, tunakopeshana hizo pesa, in that tunarudisha na interest, mm-hmm. tuinue kikundi. Wow. Na mambo ya table banking mnafanya vipi? So table banking, mm-hmm. tukikutana hiyo Saturday kuna amount tunatoa, mm-hmm. ya chama, then hiyo table banking tunaweka, then ikienda kwa hazina, mm-hmm. tunakopeshana. Wow, muhimu tena kabisa. Asa dakta kabisa msikilizaji, ndio wanalumeka Salams Club ambao tunasemezana nao hapa ndani. Niko na Christine Mlongo na Christine Kuloba, acha nitumie Kuloba, ndio at least ikuwe rahisi kidogo kwangu. Ambao bila shaka tunasemezana nao hapa ndani studio ni inakuwa bomba tena zaidi ya sana msikilizaji. Sio sawa? Kwa hivyo tutakuwa tuna break kwa muda mfupi, alafu kisha basi tukirejea baada ya kufahamu imani na mtakatifu wa siku na Father 001, tutakuwa tunazidi kusemezana sisi wote kwa pamoja kabisa. So sawa, bila shaka msikilizaji, stand by kabisa, usiende mbali.